Yani huyo Saida akikosea yeye ni malaika. Lakini watu wengine wote wakikosea inakuwa ni World War 3. Si uchovu wa fikra. Mwili. Akili. Mtu akikuuliza mwambie mimba yako yajificha kumba vuni. Mama yeye sengine ndio sijui kwa nini wanakusikiza hizi plans zako. Hey, because I am your mother. You need me in this. You need me, man. Unanihitaji. You need me. Wazena, usichezee thamani yangu, wasikia? Lazima raundi hii utalipa. Saida, mimi najua pale nje dunia itakuhuku. Hao ni watoto ama ni kokoto? Kama Saida, si! Usili. Saida, katika runinga ya Citizen.